We are reading from the book of 1 Corinthians. Tunasoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. And we are reading chapter 10. Tunasoma kutoka mlango wa 10. And we are reading it is verse 23. Na tunasoma mstari wake mdogo wa 23. The Bible says. Biblia inasema, we are allowed to do anything. Kwamba vitu vyote ni halali. So they say. Lakini si vyote vinafaa. That is a true, but not everything is good. Vitu vyote ni halali, lakini si vyote vinajenga. We are allowed to do anything, but not everything is helpful. Vitu vyote ni halali, lakini si vyote vinajenga. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Now we want to discuss about that verse. Kwa hivyo tunataka kujadiliana kuhusu ile andiko. That we are allowed to do everything. Ya kwamba tumeruhusiwa kufanya kila kitu. They say like that. Wanasema hivyo. But now God is questioning them. Lakini sasa Mungu anahukumu. Say. Akisema. Not everything is very important. Akisema kwamba sio kila kitu ni muhimu. Yes, you are allowed to do anything you want. Ni sawa umeruhusiwa kufanya kile ambacho unahitaji. But you have to mark this one. Lakini unafaa kuelewa jambo moja. Not everything is helpful. Ya kwamba sio kila kitu ni cha maana. Even if you read in the book of Proverbs. Hata ukisoma katika kitabu cha Methali. They say. Inasema. Even the youths. Hata vijana. Be very careful. Muwe makini. In your youthful life. Katika maisha yenu ya ujana. Yes, you are allowed to do everything. Ni sawa umeruhusiwa kufanya kila kitu. But understand. Lakini elewa. You will give an account of everything you do. Ya kwamba utahukumiwa kwa kile ambacho ulitenda. And also know that not everything is good. Na pia elewa ya kwamba sio kila kitu ni halali. Now my question comes. Sasa swali langu linakuja. Who are these people who say we are allowed to do everything? Ni hawa akina nani ambao wanaambiwa kwamba wameruhusiwa kufanya kila kitu? Who are these people? Hawa ni akina nani? Because the Bible says. Kwa sababu Biblia inasema. They say. Wanasema. We are allowed. Tumeruhusiwa. To do everything. Kufanya kila kitu. And that's why the Bible is questioning them. Na ndio maana Biblia inakuja ikiwakemea. That understand in that scripture. Ya kwamba elewa katika hiyo mistari. That not everything. Ya kwamba sio kila kitu. Is helpful. Ni cha msaada. My question is come. Sasa swali langu linakuja. Who are these people? Hawa ni kina nani? Is there anyone here? Je, kuna mtu hapa? Who know these people who want to do anything they want? Ambaye anaelewa ya kwamba hawa ni kina nani ambao wanataka kujifanyia kile wanataka? You can tell us. Basi unaweza tuambia. Praise Jesus. Ni watu ambao hawajamjua Mungu. According to Kevin is saying these are the people who are non-believers. Okay, someone else? Wacha tuendelee. People say, we have freedom to do what we want. Ya kwamba tuko na uhuru ya kutenda kile tunataka. Especially the people of Freemason. Sana sana watu wa Freemason. They say, wanasema, you join us. Wewe jiunge nasi. Yeah, we have freedom to do what we want. Tuko na uhuru ya kutenda kile tunataka. I want to tell you today. Nataka kukuambia leo. No one on earth. Hakuna mtu yeyote hapa chini ya jua. Has freedom to do what he wants. Ambaye ako na uhuru ya kutenda kile anataka. The only freedom you have. Ile uhuru ambao uko nayo is to do what your master wants you to do. Kile kufanya kile ambayo mwajiri mkuu wako anahitaji ufanye. I want to repeat this one. Nataka kurudia hii. There is no one on earth. Hakuna mtu yeyote katika hii dunia. Who has freedom to do what he wants. Ambaye uko na uhuru ya kutenda kile anataka kutenda. The only freedom he has. Ile uhuru ambao uko nayo is to do what your master wants you to do. Ni kutenda kile mwelekezi wako anataka ufanye. So your master. Kwa hiyo mwalimu wako ama mwelekezi wako. Can be Jesus. Anaweza kuwa Yesu. All your master can be the devil. Ama mwelekezi wako anaweza kuwa shetani. So you have to understand there. Kwa hiyo unataka kuelewa hiyo. So the people who say. Kwa hiyo watu ambao wanasema. We have a freedom. Tuko na uhuru. To do anything we want. Kutenda kile tunataka kutenda. I want to repeat this one. Nataka kurudia hii. They don't have that freedom. Hawana hiyo uhuru. Even if you are in Christ. Hata kama uko katika Kristo. You don't have freedom to do what you want. Hauna ile uhuru ya kutenda kile unataka. If you want to believe this one. Ukitaka kuamini hii. Ask all the prophets who are called. Uliza manabii wote ambao waliitwa. When Jeremiah was called. Wakati Yeremia aliitwa. He refused. Alikataa. But God forced him to be a prophet. Lakini Mungu akamlazimisha kawe nabii. Even Moses. Hata Musa. When he was called. Wakati aliitwa. He refused. Alikataa. But God forced him to be a prophet. Lakini Mungu alimshurutisha awe nabii. Now to make the matter worse. Kwa hiyo kufanya mambo yawe mabaya zaidi. Even Jonah. Hata Yona. When the time he was sent to Nineveh. Wakati
alituma Ninawi. He refused. Alikataa. He said I cannot go. Alisema wezi enda. I will go to Tarshish. Akasema kwamba tena Tarshish. But finally, lakini mshawi, God forced him. Mungu alimlazimisha. And he found himself in Nineveh. Na kajipata katika nchi ya Ninawi. Even if you are a preacher, hata kama wewe ni mhubiri, never open your mouth. Usiwahi funga kinywa chako. And he said, na useme, I am in Christ. Ya kwamba niko katika Kristo. So I have freedom to do what I want. Kwa hivyo niko na uhuru ya kutenda kile nataka. The only freedom we have, ile uhuru ambayo tuko nayo as believers, kama waumini, is to do what Jesus wants. Ni kufanya kile Mungu anataka. Apart from that, akanda na hiyo, you cannot do it. Hawezi kufanya. Even if you join Freemason, hata ukijiunga na Freemason, you don't have freedom to do what you want. Hauna ruhusa ya kufanya kile unataka. It is the devil, ni shetani, to tell you what to do. Yule ndiye atakaye kuambia kile cha kufanya. So when you hear people say, kama ukisikiza watu wakisema, we have freedom to do what we want. Ya kwamba tuko na uhuru ya kutenda kile tunataka. Don't have that freedom. Hawana ile uhuru. If they have that freedom, ikiwa uko na ile uhuru, they are doing what their master has told them. Wanafanya kile mwelekezi wao anafanya. So I want to tell people. Kwa hivyo nataka kuambia watu, when you come to salvation, ukikuja kwa wokovu, my friend is not a freedom. Rafiki yangu haina uhuru. If it was freedom, ingekuwa ni uhuru. Then Jonah could have gone to Tarshish. Basi Yona angeenda Tarshish. Then Moses, basi Musa, would not have gone to Egypt. Angeenda katika nchi ya Misri. Then Jeremiah, basi Jeremiah, would not have become a prophet. Angekuwa nabii. Because all of these people they refused. Kwa sababu watu hao wote walikataa. But finally, lakini mwishowe, they find themselves doing, walijipata wakitenda what they do not want. Kile ambacho walikataa kutenda. Even in salvation, hata kwa wokovu. Even if you preach, hata kama utahubiri. And the people they will be saved. Na watu wataokoka. Morning. Usiamuke asubuhi. And he said the way God has used me. Useme jinsi Mungu amenitumia. Now today. Sasa leo. I want to do what I want. Nataka kufanya kile nataka. You will not do it. Hautaifanya. Even if God has used you mighty. Hata kama Mungu amekutumia kwa kiwango cha juu. You will not do it. Hautaifanya. So I want to tell people first. Kwa hivyo realize. Kwa hivyo nataka kuambia watu ambao katika Ukristo. That's why even Paul says. Kwa maana Paul anasema, I am a prisoner of Jesus. Ya kwamba mimi ni mfungwa wa Kristo Yesu. A prison in Christ. Paulo ni mfungo katika Kristo. Because I have had many preachers. Kwa sababu nimeona wahubiri wengi. Now they preach. Leo hii wakihubiri. And they tell the people. Wanaambia watu. When you come to Christ. Unapokuja kwa Kristo. There is freedom. Kuna uhuru. The only freedom you have. Ile uhuru ambayo uko nayo. If you come to Christ. Ukikuja kwa Kristo. Is to do what Christ wants you to do. Ni kufanya kile Kristo anakuhitaji ufanye. Apart from that. Kando na hiyo. You don't have freedom. Hauna uhuru. And you will not do it. Na hautaifanya. Even if you join Freemason, kama ukijiunga na Freemason leo, you will have to operate the way they want. Utafanya jinsi wanataka ufanye. You cannot operate the way you want. Huwezi fanya kulingana wewe. If you try to operate the way you want, ukijaribu kufanya jinsi wewe mwenyewe unataka, they will limit you. Watakupatia kizuizi. That's why you have seen some of the people have been killed. Ndio maana umeona wengine wao wameuawa. You have heard about Michael Jackson. Umeona yule anaitwa Michael Jackson. You have heard about Stephen Kanumba. Umeona Stephen Kanumba. You cannot do what you want in Satan kingdom. Huwezi fanya kile unataka katika ufalme wa shetani. Ask the people who have joined Satan. Uliza wale ambao wamejiunga na shetani. Even if you have a car. Hata kama uko na gari. Even if they give you a business. Hata wakikupatia biashara. They will direct you on everything you are supposed to. Watakuelekeza kwa kile ambacho unataka kufanya. There's nothing you will do by your own will. Hakuna kile ambacho unafanya kwa mapenzi yako. I want to tell you. Nataka kukuambia. If people can obey that. Ikiwa watu wanaweza tii hiyo. And they're ready even to sacrifice their daughters. Na wako tayari kwa ajili ya kuangamiza hata wapendwa wao. So that they can get the riches. Ili waweze kupokea mali. How about in Christ? Je, kwa Kristo na kwaje? If in Satan you don't have freedom to do what you want. Ikiwa kwa shetani hauna uhuru ya kutenda kile unataka. How comes in Christ now? Itakuwaje kwa Kristo sasa? Now what shocks me? Kile ambacho kinanitia mshangao. People that in Christ. Watu wako katika Kristo. And they say. Na wanasema, we have freedom to do what you want. Tuko na uhuru ya kutenda kile tunataka. That one can never happen. Hii haiwezi fanyika. Even at a place of work. Hata katika mahali pa kazi. Can you do what you want? Je, unaweza fanya kile unataka? At school. Pale shuleni. Can you do what you want? Unaweza fanya kile unahitaji. Even a president. Hata rais. Even a king. Hata mfalme. Cannot do what he wants. Hawezi tenda kile anahitaji kutenda. That's why even you have a constitution. Ya maana tuko na sheria. When a president go against it. Wakati rais anaenda kinyume na sheria, then the president can be impeached. Unapata kwamba rais anaweza tolewa katika ofisi. Yes, the president is ruling. Ni sawa, rais anaongoza. But he cannot do what he wants. Lakini hawezi tenda kile anataka. Now you
in Christ. Wewe kwa Kristo. You want to do what you want. Na unataka kufanya kile unataka. Say. Ukisema. Once you come to Christ. Unapokuja kwa Kristo. Now there's a freedom to do what you want. Sasa kuna uhuru wa kutenda kile unataka. I want you to remove today this word. Nataka ukaweza kutoa ile jambo. A freedom to do what I want. Na uhuru wa kutenda kile ninataka. Say like this one. Sema hivi. Once I come to Christ. Ninapokuja kwa Kristo. I have a freedom. Niko na uhuru. To do what Christ wants me to do. Kutenda kile Kristo anataka nitende. Even the people who are in Satanism. Hata wale ambao wamechunga na shetani. They don't have any freedom. Hawana uhuru yote. To do what they want. Kutenda kile wanataka kutenda. Once you join the Freemason. Unapojiunga na Freemason. When you do what the Freemason wants you to do. Utatenda kile Freemason inakuhitaji ufanye. You cannot do against the Freemason. Huwezi fanya kinyume na Freemason. Even Satan. Hata shetani. Cannot do against Jesus. Hawezi fanya kinyume na mapenzi ya Yesu. I want to tell you today. Nataka kukuambia leo. Even Satan. Hata shetani. Don't try to say. Usijaribu kusema. That even Satan knows me. Ya kwamba na shetani ananijua. I have heard people say. Nimesikia watu wakisema. It is only God and Satan. Ya kwamba ni Mungu tu na shetani. Who knows me? Ambaye wananijua. Satan does not know you. Shetani hakujui. And if Satan knows you. Na ikiwa shetani anakujua. It is only the measure that God has given him. Basi ni ile tu kiwango ambaye Yesu amempatia. My friend, if your enemy will know all your life. Ikiwa adui yako atajua maisha yako yote. Will you be alive? Je, utakuwa hai? Satan does not know us. Shetani hatujui sisi. Yes, he knows us. Ikiwa anatujua. It's only that the portion that Jesus has revealed to him. Ni katika niambia ambaye Yesu amemfunulia. Even Satan who is surviving now. Hata shetani ambaye anaishi leo. He is surviving because of the freedom of Jesus. Ana yuko kwa sababu ya ile uhuru wa Yesu. Even Satan does not have power. Hata shetani hana nguvu. Satan does not have power. Shetani hana nguvu. He is surviving because of Jesus. Huyo mtu yuko tu kwa sababu ya shetani, kwa sababu ya Yesu. When I hear people say. Kwa hivyo nikisikia watu wakisema. Even Satan knows me. Hata shetani ananijua. And I'm ready to do what I want. Na niko tayari kufanya kile nataka. I'm shocked. Natio mshangao. I know very well. Ninajua vizuri. Even he, you know very well. Hata wewe mwenyewe unajua vizuri. Where you work. Mahali upo. You don't have freedom. Hauna huru. You will only do what the boss wants you to do. Utafanya tu kile Yesu anataka ufanye. That's why you are there. Ndio maana uko mahali pale. If you stop doing what the boss wants you to do. Ukikosa kufanya kile mwajiri wako anataka ufanye. You know very well. Unaelewa vizuri. You will be sacked. Utafukuzwa. So that's why. Ndio maana. We don't have freedom anyhow. Hatuna huru hivyo hivyo tu. Nene pasi wazi mbilisebiki. Mtu yeyote ambaye anakuwa kinena. Na freedom of do what I want. Ya kwamba niko na huru nitatenda kile nataka. I want to tell you today. Nataka kukuambia leo. If you don't have freedom. Ikiwa utakuwa na huru. Is that the freedom that Jesus has allowed you? Ni ile huru ambaye Yesu Kristo amekuruhusu upate. And if you will say. Na ikiwa utasema. Yes, I can do what I want. Ni sawa naweza fanya kile nataka. And if you want to know that I can do it. Na ukitaka kujua kwamba naweza ifanya. I am going to the bar. Ninaenda katika klabu. I will take a lady. Nitachukua mwanadada. I will drink alcohol. Na nitalewa. And I will come out. Alafu natoka. I have done what I want. Nimefanya kile nataka. No, you have not done what you wanted. Haujafanya kile ulikuwa unataka. You have done what Satan told you to do. Umefanya kile shetani alikuwa anataka ufanye. It is not you who are doing it. Sio wewe ndio ulikuwa unaitenda. It was Satan who was doing it. Ni shetani alikuwa anaifanya. Never open your mouth. Hebu swai fungua kinywa chako. And say. Na useme. I did what I wanted. Kama nilitenda kile nilikuwa nataka. You only did what God wanted you to do. Ulifanya kile Mungu alitaka ufanye. And when you say don't want that one. Na wakati ulikataa hiyo. Then God told you do what Satan wanted you to do. Na akakwambia kwamba sasa fanya kile shetani anataka ufanye. I don't know if you are getting this message. Sijui kama unapokea hii ujumbe. Friend, even in salvation. Rafiki yangu hata kwa wokovu. We are limited. Tuko na viwango. We are limited. Tumepewa vizuizi. That's why even Jesus. Ndio maana ta Yesu. When he was crucified. Wakati alikuwa anasulubiwa. He prayed. Aliomba. And he said. Na akasema. If it was my wish. Ingekuwa mapenzi yangu mimi. This cup could have been removed. Hiki kombe lingeondolewa. But let the will. Lakini wacha mapenzi. Of my father. Ya baba yangu. Let it be done. Wacha itimie. It means. Inamaanisha. Once you come to Christ. Unapokuja kwa Kristo. You are under the law. Uko chini ya sheria. Never be deceived. Usidanganywe. That now once you are born again. Ya kwamba ukishazaliwa upya. You are not under the law. Sasa uko chini ya sheria. Friend, we are under the law. Rafiki yangu tuko chini ya sheria. That's why we cannot go to the bar and drink alcohol. Kwa maana tuwezi enda katika kilabu tukunywe pombe. That one is the law. Hiyo ni sheria. That's why we cannot steal someone's wife. Kwa maana uwezi iba mke wa wenzako. Never be deceived. Kwa hivyo usidanganywe. And say. Na useme. It is a time of grace. Ya kwamba ni
Kwa hivyo mambo kama haya sio sheria. Salvation is about law. Wokovu ni sheria. Even school is about law. Hata shuleni ni sheria. Work is about law. Kila kitu ni sheria. And you understand this one. Na unaelewa hii. A student mwanafunzi cannot report at school. Hawezi ingia shuleni. At his or her own time. Kwa masaa yake mwenyewe. This means. Hii inamaanisha. This student is under the law. Huyu mtoto ako chini ya sheria. The same thing with the believers. Sana sana waumini. They might be deceived. Usidanganywe. And he said. Na useme. I am saved. Mimi nimeokoka. I am not under the law. Mimi siko chini ya sheria. That one is not the gospel. Hiyo sio injili. Now you have to follow everything about God. Sasa unafaa kufuata kila kitu. That's why when you want to do something, ndio maana ukitaka kufanya kitu, there is something that will guide you. Kuna kitu ambacho kitakuelekeza. Before you make that step, kabla hujapiga hiyo hatua, something that will lead you. Kuna kitu kitakuongoza. On how you are supposed to do it. Kwa njia ya kuifanya. And when you do it perfectly, na ukifanya vizuri, then you are going to be rewarded. Basi utapewa tuzo. But when you disobey, lakini ukikosa kutii, also there's a reward of disobedience. Pia kuna zawadi ya kukosa kutii. A reward of disobedience. Zawadi ya kukosa utii. Made Jonah. Ilifanya Yona to be in the belly of a whale. Ilifanya aishi tumboni mwa samaki for 3 days. Kwa siku tatu. That one was a reward of disobedience. Hiyo ilikuwa ni zawadi ya ukaidi. And that's what God did to Jonah. Na hiyo ndio kitu Mungu alimfanyia Yona. So I want to summarize my message. Kwa hivyo nataka kumaliza ujumbe wangu nikisema. I say. Nikisema. Even the people who are in Christ. Hata watu ambao ni wa Kristo. Who have been backing everywhere. Ambao wamekuwa wakipweka kila mahali. Telling the people. Wakiambia watu. Hey, come to Christ. Ya kwamba njoo kwa Kristo. It's the freedom to do what you want. Kuna uhuru ya kutenda kile unataka. I want to stop that message. Nataka kunyamazisha hiyo ujumbe. Unless you come to Christ. Unapokuja kwa Kristo. It is you to follow the laws of Christ. Ni wewe kufuata sheria za Yesu. The way you are following at school. Jinsi umekuwa ukifuata pale shuleni. At the place of work. Na mahali pa kazi. Even at your family. Hata katika familia yako. Even in the government the way you follow. Hata katika serikali ambayo unafuata. Without compromising. Bila kulalamika. The same thing it will be done to Christ. Sawa sawa itafanyika kwa Kristo. That's why even you see people who have joined Freemason. Ya maana ukiona wale ambao wamejiunga na Freemason. They obey those rules. Wanatii zile sheria. When they are being told. Wakiambiwa. Walk naked. Tembea uchi. Walk naked. Watatembea uchi. Even if they don't wish. Hata kama si mapendeleo yao. Because they joined. Kwa sababu walijiunga nao. They agreed with the laws. Na walikubaliana na sheria. They will have to do it. Wataifuata tu. Never be deceived. Usidanganywe. When you see these musicians of Satanism. Ukiona hao wana muziki wa kishetani. Sengi. Wakiimba. Bragging. Wakiji wakuja na wakibrag. Telling you join us. Walikwambia kwamba jiunge na sisi. You will do what you want. Utafanya kile unataka. If you can do what you want and you are Freemason. Ikiwa unaweza kufanya kile unataka na kwa Freemason. Then worship Jesus in Freemason. Basi abudu Yesu kwa Freemason. Come to church and get shot. Wewe kuja kanisani uokoke. And then go to Freemason house. Alafu uende katika vyumba vya Freemason. If you can have it, if you have power to do what you want. Ikiwa uko na nguvu ya kufanya kile unataka. My friend, once you accept Jesus to control your life. Rafiki yangu ikupatia Yesu ruhusa ya kuongoza maisha yako. That's why Paul said. Ndio maana Paulo alisema. Now it is not me then. Sasa sio mimi tena. But Christ in me. Bali ni Kristo ndani mwangu. Which means Paul cannot do anything without Christ. Inamaanisha Paulo hawezi kufanya kitu bila Yesu. But once we come and say. Lakini tunapokuja na kusema. We are going to do anything we want. Tunaenda kufanya chochote tunataka. Apart from Christ. Kando na Kristo. And apart from the devil. Na kando na shetani. We are deceiving ourselves. Tunajidanganya sisi wenyewe. Now today. Kwa hivyo leo. I want you to examine yourself. Nataka ukaweze kujiangalia. Do you have a freedom? Je, kuna huru? Is there anyone here with the freedom? Kuna mtu yeyote hapa ambako na huru? If you are here and you have freedom to do what you want, raise up your hand. Ikiwa uko hapa na uko na huru ya kutenda kile unataka, inua mikono juu. Oh, no one who is in Freemason. Ama yeyote ambaye ako Freemason. And he has freedom to do what he wants. Na uko na huru ya kutenda kile anataka. Just raise up your hand. Wewe inua tu mikono yako juu. So this one clearly means. Hii inaonyesha kwamba that we are under the law. Tuko chini ya sheria. And the law will guide us forever. Na sheria itatuongoza milele. Do not be deceived. Usidanganywe. And say. Na useme. The grace is sufficient. Ya kwamba neema inatosha. And even what you are doing. Na hata kile unachokifanya. The Bible is telling you. Biblia inasema. Understand one thing. Elewa jambo moja. Not everything is important. Sio kila kitu ni cha muhimu. Yes, you can say you do it. Ni sawa unasema utakifanya. But before you do it. Lakini kabla hujakifanya. Is it important? Je, ni cha muhimu? You join Satan.
Ulijiunga na shetani. Because you wanted fame. Kwa sababu ulitaka umaarufu. But now after getting the fame. Lakini baada kupata umaarufu. You have to kill your son. Unafaa kuwa kijana yako. Is it important? Je, ni la muhimu? Is it good? Je, ni mzuri? Yes, you got fame. Ni sawa ulipata umaarufu. Yes, you are rich. Ni sawa wewe tajiri. But now the next step. Lakini hatua inayofuata. You are killing your son. Unaua mtoto wako. Yes, now tell me. Sasa niambie. Is it important? Je, ni la muhimu? The time you joined. Wakati ulijiunga. It looked very important. Ilionekana vizuri. Because you are given a car. Kwa sababu ulipewa gari. You are given the riches. Ulipewa mali. But now as you continue. Lakini sasa unapoendelea. You have to kill your wife. Unafaa kuwa mke wako. Is killing your wife very important? Je, kuwa mke wako ni la muhimu? So my friend, I want to tell you today. Hebu rafiki yangu nataka kukuambia leo. If you are a believer anywhere. Ikiwa wewe ni muumini mahali popote. All of us, we are under the law. Sisi sote tuko chini ya sheria. The law of Christ. Na sheria ya Kristo. If you don't want the law of Christ. Ikiwa hutaki sheria ya Kristo. Then we are under the law of the devil. Basi tuko chini ya sheria ya shetani. And we have to obey one. Na tunafaa fuate moja. So, on which freedom are you? Kwa hivyo uko katika uhuru gani? Yes, yeah, on which freedom are you? Je, uko katika uhuru gani? Because you don't have any freedom. Kwa sababu kama una uhuru to do your wish. Kwa sababu hauna uhuru ya kutenda mapenzi yako. I want to ask you a question. Kwa hivyo nataka nikuulize swali. On which freedom are you? Je, uko katika uhuru gani? On the freedom of Jesus? Uko katika uhuru la Kristo? To do what Jesus wants you to do. Kutenda kile Kristo anataka utende. Or on the freedom of the devil? Ama uko katika uhuru la shetani? To do what the devil wants. Kutenda kile shetani anakuhitaji utende. Now as I summarize this message. Kwa hivyo ninapomalizia ujumbe wangu. If you are here. Ikiwa uko hapa. And you have any question on that. Na uko na swali lolote kuhusu hiyo. Now please ask. Inua mikono yako juu ukaweze kuuliza. Amen. Amen. Swali langu ni hili. My question is this. Ikiwa umeokoka. If you are saved. Sasa uko huru kufanya chochote. Do you have freedom to do what you want? Bwana asifiwe. Amen. Ukiwa umeokoka. If you are saved. Hauna uhuru wa kufanya chochote chenye wewe unataka. You don't have any freedom to do what you want. Lakini una uhuru wa kufanya kila ambacho unaongozwa na Mungu. But you, the only freedom you have is to do what God wants you to do over the table. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuna huu wimbo wenye huu naimba kwamba ameniweka huru. There's this song they say they have been set free. Naweza imba chorus moja. I can sing one chorus. Ameniweka huru, ameniweka. Sasa inamaanisha kwamba Mungu ameniweka huru. Na umetuambia kwamba hatuko huru, tuko chini ya sheria. Praise God. Ya kwamba nyimbo wimbo inasema kwamba nimewekwa huru. That's why I say. Ndio maana nilisema. We have freedom. Tuko na huru. But only to do what Christ wants. Na ndio kufanya tu kile Kristo anataka tufanye. But that freedom to do what we want. Lakini ile uhuru ya sisi kufanya kile tunataka. That freedom is not there. Hiyo uhuru haiko. Even in Freemason and Illuminati is not there. Hata Illuminati na Freemason haiko. The only freedom we have. Ile uhuru ambayo tuko nayo. To do what Satan wants us to do. Kufanya kile shetani anataka tufanye. Or what Christ wants us to do. Ama kile Kristo anataka tufanye. Apart from that. Kando na hiyo. No freedom. Hakuna huru. Then how do you question? Mwingine tena na swali. Praise Jesus Christ. Amen. I would like to ask a question. It's just about the same. Ningependa kuuliza swali. Has God given a Christian a free will? Je, Kristo amepatia Mkristo uhuru? Praise God. Amen. Amen. Whereby you can do some decisions. Ambayo inaweza kufanya ufanye maamuzi mengine. Without consulting God. Bila kuhusisha Mungu. But because he left for you a helper who is the Holy Spirit now the teacher. Na kwa sababu alikuachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu na ni mwalimu. You do what you are led. Unafanya kile ambacho unaongozwa. So has God given us a free will? Je, Mungu ametupatia ile huru ya kujifanyia kile tunataka? Amen. Amen. Same thing to my brother. Ningependa kujibu kwa ndugu yangu. God has given us a free will. Mungu ametupatia huru. But it has directed us
on that way. Lakini ametupatia mwelekeo katika kile kitu. That's why he told people of Israel. Kwa maana aliambia wana wa Israeli. Today, leo I'm giving you freedom. Nimewapatia huru to choose a blessing or a curse. Kuamua kati ya baraka ama laana. But I myself, lakini mimi mwenyewe, I'm advising you. Ninajaribu kuwahimiza to choose a blessing. Mkaweze kuchagua baraka. But I've already told you what you're supposed to do. Lakini tayari nimekuambia kile mnafaa kufanya. Which means what God is telling you to do. Inamaanisha kile Mungu anakuambia ufanye. Is to choose a blessing. Ni kuchagua baraka. He has given you freedom. Amekupatia huru. To choose life or death. Uchague hai ama kifo. But himself. Lakini tena yeye mwenyewe. The one who created you. Yule aliyekuumba. Telling you to choose life. Anakuambia uchague uhai. Now will you go and choose death? Je, unaenda uchague kifo? Because he is giving us a direction on that way. Kwa sababu anatupatia mwelekeo. And as I sum up that message, ninapomaliza hiyo ujumbe. In John, katika kitabu cha Yohana, God is saying, Mungu anasema, there is nothing, hakuna kitu, nothing, hakuna kitu chochote you can do without me. Unaweza fanya pasipo na mimi. This means, hii inamaanisha, all of us we are limited. Sisi sote tuko na vizuizi na viwango. I can want to do what I want. Naweza nataka kufanya kile nataka. But not because of the direction of God. Lakini kwa sababu ya mwelekeo wa Mungu. I will have to choose that direction. Itabidi nichague mwelekeo wa Mungu. And in case I refuse that direction. Na ikiwa nitakataa hiyo mwelekeo. The impact will not be on God. Mambo ambayo matokeo haitakuwa ni ya Mungu. The impact will be on my side. Changamoto ambayo nitapatana nayo itakuwa ya upande wangu. For example. Kwa mfano. If God has told you to choose life. Ikiwa Mungu amekwambia kwamba uchague uhai. He has told you that has given you freedom. Unapata anasema kwamba amekupatia uhuru. And he's telling you again on that freedom. Na anakuambia kwamba katika hiyo uhuru. You choose life. Wewe sasa chagua uhai. Has God given you freedom? Je, Mungu amekupatia uhuru? Because he has given you freedom. Kwa maana ingekuwa amekupatia uhuru. He could have said like this one. Angesema hivi. Today. Leo. I'm giving you freedom. Nimekupatia uhuru. To choose life or to choose death. Uchague kifo ama uhai. And it looks like that. Na anakuacha hivyo. Then that one you can do it your own understanding. Sasa hapo utafanya jinsi wewe mwenyewe unataka. And even you can blame him. Na hata unaweza mlaumu. But now he says. Lakini tena anasema. I'm giving you freedom today. Nimekupatia uhuru leo. Life and death. Uhai na kifo. Himself who created you. Yeye aliyekuumba. He is not telling you to choose death. Hajakwambia uchague kifo. He is telling you to choose life. Anakwambia kwamba chagua uhai. So in case you go ahead and choose death. Kwa hivyo unapoenda zaidi uchague kifo. And you get the impact of that death. Na umepatana changamoto ya kifo. Who will you blame? Utalaumu nani? Utajilaumu. Praise God. Amen. I want to expand my question again. Yeah, yes. Because of maybe one person or the other. Nataka kufafanua tena swali langu zaidi kwa sababu ya mtu mmoja ama mwingine. What is that helping us when maybe when you wake up in the morning? Ni nini inatusaidia kwa mfano unapoamka asubuhi? In our physical life. Katika maisha yetu ya kawaida. You find that you are just deciding today I'm putting on a black t-shirt. Unapata kwamba unatamani leo uvae tu vazi nyeusi tu. If it's lunch, it's supper. Ikiwa ni chakula cha jioni. I don't know here at this time knows about the will of God what you will eat at supper. Sijui kati yenu hapa kulingana na mapenzi ya Mungu nani ameshajua kile atakula jioni. What makes a person get that desire to eat meat in the evening? Ni nini inaweza fanya mtu atamani tu kukula nyama jioni? That's a physical thing and it controls you, it makes you to go and buy meat. Hiyo kitu inakuongoza ujipate ubenue hiyo nyama. Yeah. In addition, maybe you are going to the market. Kuongezea pengine umeenda sokoni. You want to buy a cloth. Unataka kununua nguo. What's that directing you that I just need a blue cloth? Ni nini hiyo inakuongoza katika lile vazi tu ya ile rangi ambayo unataka kununua? That's my question. Hiyo ndio swali langu. Praise God. Bwana asifiwe. Elvis is doing it very good. Elvis anaifanya vizuri. Now, my question is this one. Sasa swali langu ni moja. Elvis is telling us. Elvis anatuambia. Where does that desire comes?
ile lile tamanio inatoka wapi? You say it yourself. Unajiambia wewe mwenyewe. In the evening I will go for the pork. Ya kwamba jioni nitaendea nyama ya nguruwe. Elvis is asking. Sasa Elvis anauliza. Even if you go to the market. Hata kama utaenda sokoni. When you reach there. Ukifika pale. There are so many clothes there, different colors. Kuna mavazi na nguo ina mingi na rangi tofauti tofauti. And there's a desire that will tell you. Lakini kuna ile tamanio ambayo itakwambia. You take a pick. Wewe chukua tu hii na hii rangi. His question is very good. So lake liko sawa. Where does that desire comes? Lile tamanio linatoka wapi? Praise God. Bwana sifiwe. Now my question is this. Sasa swali langu ni hili. Who gives people desire? Ni nani anapatia watu tamanio? It means God who can do that desire. Ni huyo ndiye atakupatia hiyo tamanio. To tell you take blue. Akwambia kwamba chukua blue. All you go for the pork in heaven. Ama endea nyama ya nguruwe jioni. But even that desire for the pork. Na hata hiyo tamanio la nguruwe. God will not lead you. Mungu hatakuongoza. To go to the bar. Uende katika klabu. Take the pork. Uchukue nguruwe. With the prostitute naked there. Na kahaba uchi pale. Eating and drinking. Mnakunywa mkikula. And there you are touching them. Alafu unawaguzaguza. That desire is not for God. Hiyo tamanio sio ya Mungu. The desire for the pork. Tamanio la nguruwe. Was good. Ilikuwa tu sawa. But now when it goes beyond. Lakini napoenda zaidi. Now you say this one I will go to the bar. Unasema sasa hii itaenda sasa kwa klabu. And then that one now it means there's a problem. Inamaanisha sasa hapo kuna shida. For example we go to the market to buy clothes. Kwa mfano tumeenda katika soko kununua mavazi. And there's a desire coming. Kuna tamanio ambayo inakuja. I buy ragged clothes. Wacha ninunue tu vazi ambalo limepasuliwa pasuliwa. That desire comes. Je, hiyo tamanio inatoka wapi? It is coming from God. Je, inatoka kwa Mungu? Because you have refused to follow his way. Kwa sababu umekataa kufanya mapenzi yake. Because in that market. Kwa sababu katika hiyo soko. There are good clothes. Kuna mavazi mazuri. Those good clothes is what God has told you to choose his life. Haya mavazi mazuri ndio Mungu amekuelekeza uchague. Hiyo ndio uhai. This ragged clothes. Hii vazi ambayo limeraruliwa. This one is dead. Hii sasa ndio kifo. Now you have decided not to choose life. Sasa umekataa kuchagua uhai. You have gone yourself to choose death. Wewe umeenda peke yako kununua kuchagua kifo. You have followed that desire of death. Umefuata tamanio la kifo. The desire to do what is right. Tamanio la kufanya kile ambacho unataka kufanya. And what is wrong? Kile cha haki na kile ambacho si cha haki. This desire comes from God. Tamanio lote linatoka kwa Mungu. That's why even in the Garden of Eden. Ndio maana katika bustani la Eden. God said. Mungu alisema. There are so many trees here. Kuna matunda mengi hapa. You just eat all of them. Wewe kula tu katika kila tunda. But this one never. Lakini kwa hii miti usikule. But now Eve said no. Lakini hawa naye kasema. This one I have to test. Hii naye mpaka nitaonja. Yet she was told. Ijapokuwa aliambiwa. Not to eat that one. Ya kwamba sijaribu kukula. But the desire came. Lakini tamanio ilikuja. Because of disobedience. Kwa sababu ya ukaidi. Even in life. Hata katika maisha. God will always give you the right way. Mungu atakuwa anakupatia tu mwelekeo mzuri. Once you say you don't want that right way. Unapokataa kufuata mwelekeo mzuri. Himself. Yeye mwenyewe. Will connect you the wrong way. Atakuunganisha na njia mbaya. Because that one is what you want. Kwa sababu hiyo ndio njia ambayo unataka. That's why ndiyo maana katika Wathesalonika anasema there are those people who have refused the truth. Kuna wale ambao wamekataa ukweli. And God has said. Na Mungu amesema. I myself God. Mimi mwenyewe Mungu. I will come and do them. Mimi takuja mimi mwenyewe nikaweze kuwadai na kuwaroga. So that they can believe a lie. Ili wakaweze kuamini uongo. Because that is what they want. Kwa sababu hiyo ndio kitu wanataka. The desire we have. Tamanio ambayo tuko nayo. Whether good or bad. Iwe mbaya ama nzuri. Comes from God. Inatoka kwa Mungu. But the direction of that desire. Lakini mwelekeo wa ile tamanio. God will give you. Mungu atakupatia. And you now to decide. Na sasa ni wewe utaamua. If you decide. Ikiwa utaamua. Say I'm going to the market. Useme naenda sokoni. Let me buy a miniskirt. Wacha ninunue nguo fupi. All body shaped clothes. Ama vazi la kunibana. Someone else will come in the same market. Mwingine pia atakuja duka katika hiyo soko. Will refuse that clothes. Atakataa hiyo vazi. And go to another one. Na achague ile nyingine. That is fitting the person. Ambaye inamtosha vizuri. Now you see the difference there. Unaona tofauti sasa? I mean from there I know that you have done something. Na dai za kufikia mahali pale umeelewa kitu. Nataka tuachie mali pale so that the programmer can proceed also. Ili kiongozi aendelee
kufikia mahali pale. But now my message is this one. Lakini sasa ujumbe wangu ni hii. Anyone who is in Christ. Mtu yote ambaye yuko katika Kristo. Or in the devil kingdom. Ama katika upande wa shetani. Has no freedom. Hana uhuru yoyote. The only freedom the person will have. Uhuru ambayo mtu ako nayo. To do what his or her master want the person to do. Kufanya mapenzi ya mwelekezi wake. That one. Kando na hiyo. The person has no freedom. Kwa hiyo mtu hana uhuru. May God bless you. Mungu awabariki.